Giungla, ma nguli wa Chama cha Mapinduzi, na sio Chama cha Mapinduzi peke yake, ametoka kwenye chama cha tano kule kule nyuma. Mheshimiwa, si ulikuwepo kwenye chama cha tano? Leo anakuja kupuuzwa kwa ajili ya woga wa kisiasa, kumfukuza wanachama kwa sababu ya woga wa kisiasa. Sisi wa Tanzania tuliyezunguka katika imaya hii na kanda hii tunasema hatukubaliani na uamuzi huo. Mheshimiwa, kuanzia hapa tunapozungumza, kuanzia sasa ututamkie sisi wananchi tulio kuja hapa, unaingia chama gani? Hata ukichagua chama cha fisi, sisi tutaingia.